tuthie. Mutimia. Kama de hayo. Come over. Nikwambia kuku haina waste. Juu sasa hii ni yai tayari imevujwa huko, na hii ni chero yake, hakuna kutupa. Tunakuja tunaiweka hapa, tunaikaucha. Zikikauka zinasiagwa, zinachanganywa na zile wastage za cakes zile zimevujika na nini, inaongezea calcium mingi sana kwa hizo kuku na ng'ombe. Na hii kwanza hata tukichanganya hii hata itoji wale watu wanakujaga kununua hapa, na bado ng'ombe zangu zinakuwa na nguvu, na bado kuku zinakuwa na nguvu. Kwa hivyo bado hii ni chakula tu. Hii ndio bakery yangu, tumetoka huko kwa kuku. Hii ndio bakery yangu, nafanya na hawa watu hapa, na my daughter hapa, ndiye manager akiwa hapa ako shule. Tunafanyaga vitu kama donuts, kuna zingine zinaitwa bananas, kuna zile cake ambazo tunatumia huko zinatumia mayai, zinaitwa sweet cake na coconut cakes, na zingine aina mingi, rough cakes, star cakes, aina hizo, na mkate bado tunafanya.